Knife us. Mom, Anna. Wait. Jishikilia mwanguke sahi. Sitarudi kuenda na wewe mahali. Unataka kuanguka, si ndio? Nyanya. Ah, hata tumefika. Chuka chicho. Chuka. Yani huko kuna discount mingi namna hii. Chukua hii mkate mama. Sawa. Chukua mkate. Ah, wacha interbepa, utaweza. Yeah, utaweza. Akina situnge chukua pika. Wow. Hey, discount ni mingi na mnakana. Ah, tumepita hiyo. Mom, tunaanguka. Mom, usichali, kikapu ndio kibonge, ya? Sunaona ile shopping tumefanya? Usichali. Mom! Relax, mom. Mimi ni mtu niko na experience kwa.